have eyes on a lorry. Mark. Weka bunduki chini wewe. Cheza na mimi upango zendani kana. Officers, tuko na imminent threat na we need to deploy ASAP. Threat gani hiyo? Burhaan. Nimepata habari mbaya. Rafiki ameuliwa. Approaching link up point. This is your base patrol unit about to assign in this area. Yaje. Oh. Who you contact? Ni msichana umekuwa kitext. Watajua kwa nini kachumbari haipashwi moto. Ukiharibu hii, nyumbani. The FM jets will be airborne in 10 minutes. Officers in need of assistance. We need backup aircraft.